Kabla kuelekea Ikulu mtazamaji, katika taarifa nyingine ni kwamba mwanawe rais mstaafu hayati Daniel Moi June Moi amezikwa nyumbani kwake Bahati Nakuru. Waombolezaji waliohutubu katika hafla ya mazishi walimtaja kuwa mtu mchangamfu aliyejenga urafiki na watu wengi. Paul Nabiswa anaarifu kutoka Nakuru. Safari ya mwisho ya June Moi ilianzia katika hifadhi ya maiti ya Lee alikokuwa kahifadhiwa tangu afariki. Kisha mwili wake ukasafirishwa hadi katika uwanja wa ndege wa Wilson ili kusafirishwa kwa ndege hadi Nakuru. Dakika chache kabla ya saa 4 asubuhi, ndege iliyokuwa imeubeba mwili wa mwenda zake June ikatua katika angatua ndogo ya Kabarak Nakuru na kuibua hisia za majonzi kwa jamaa, ndugu na marafiki ambao waliliwazana. Kisha msafara ukaanzia hapo kuelekea katika chuo kikuu cha Kabarak kwa ibada ya mazishi. Kulikuwa na nyimbo za maombolezi kuiliwaza familia ya mwenda zake, japo baadhi walilemewa kwa kuondokewa na mmoja wao. We are sad but thankful to God for the years he allowed you to be with us and for the many precious moments we shared. Auntie June was a cheerful and fun-loving lady. She was full of life, always. Her smile could light up an entire room and it was infectious. Familia yake inasema kuwa pamoja na kuwa alikuwa mtoto wa rais, walimpenda kumuita Jebet, ila hoja ya kutomuona tena ikisumbua nyoyo zao. Though we mourn her passing, we take comfort in knowing that she now rests in the arms of our Heavenly Father, free from pain and suffering. She also enjoyed crosswords and Sudoku. Food she loved, spinach, quiche, spinach lasagna, and Tabasco and chili. Because there are people in this world who they're a waste of space, but which is a fact. But she was a person worth knowing. She was a person worth your time. And she cared about all of us. Bindiye Paula alivuta kumbukizi za uhusiano kati yake na mamake na kusisitiza kuwa kifo hicho ni hasara kubwa kwa makuzi yake. I will miss you more than anything. And if one day I'm able to be half the woman you are, I would consider myself very lucky. Waliotoa ushuhuda wakiwemo marafiki wa familia ya mzee Moi walimsifu June na kusema kuwa kifo kimewapokonya kwa ghafla mpendwa wao. Na yeye alikuwa anapenda kucheza, lakini kwa sababu watoto wadogo hawakuwa wako siku hizo, alikuwa na mbwa wake mdogo anaitwa Major. Na alikuwa akienda kila mahali na yeye. When it came to fashion, relaxation and comfort, she was unmatched. She enjoyed cooking and loved all things hot, chili and spicy. June alifariki Aprili 11 katika hospitali ya Nairobi baada ya kuugua muda mfupi na kutimiza miaka 60 duniani. Lakini muhimu kutaja ni kwamba hafla ya ibada ya mazishi yake ilihudhuriwa na wanasiasa kutoka maeneo mbalimbali na wakamsifu kwa ukarimu wake miongoni mwa mambo mengine. Paul Nabiswa, KTN News, katika chuo kikuu cha Kabarak. Huku jamaa na marafiki wa familia ya rais